Ndugu zangu, unaweza kunisaidia, nisaidie. Mimi hapa ndipo nateseka, nateseka. Nilitoka Kenya na cha mtoto wangu na miezi miwili, niaje kujitafutia maisha. Kunafika huku Kosongo, naona ninajaza maziwa. Wanajibu yake alisasa, mi hapa ndipo na wiki mbili tu. Na wiki mbili hizi tayari naambiwa kazi yangu ya kunyonyesha mambo. Jamani, saidieni, saidieni, nanyonyesha maumbwa, mi binadamu jamani. Katibu mkuu wa KOTU Bwana Francis Atwoli ameiomba serikali kuyapiga marufuku mashirika yanayotafutia Wakenya ajira kwenye nchi za Uarabuni. Hujambo na karibu, hii ni ndani ya Kangwana Media, na kurai mtazamaji wetu uweze kusubscribe ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Katibu wa KOTU Francis Atwoli ameirai serikali ya Kenya iweze kuyatupilia mbali mashirika yanayowatafutia Wakenya kazi kwenye nchi za Uarabuni. Maneno yake yanajiri tu baada ya video inayoendelea kusambaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kufuatia mwanamke mmoja ambaye anaonekana akiwanyonyesha watoto wa mbwa. Haya, video hiyo imeendelea kuibua hisia mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakiendelea kuisambaza mitandaoni kama njia moja ya kuwafikia watu wengi ili aweze kusaidika areje nyumbani. Hii ni Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana.